Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Ni Jumanne ya Disemba 31 mwaka 2019, siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu. Tukifunga pazia basi katika mwaka huu na kualika kuandamana nami katika habari za UN, ambapo unaweza kupata matangazo yetu kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika mbalimbali. Jina langu ni Flora Nducha katika siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu, na kukaribisha kwenye jarida letu la siku ya leo ambalo linajikita katika matukio muhimu ya habari tulizokupa katika muongo mmoja uliopita. Na basi tukianza na habari hizo, wakati tukifunga pazia la mwaka huu 2019 kuelekea mwaka 2020, jarida letu la leo linajikita katika muongo mmoja uliopita. Je, ni habari gani ambazo ziligonga vichwa vya habari duniani na hususan hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa? Basi tuanzie kipindi cha mwaka 2010 hadi 2013. Arnold Kayanda anarambaza na hii hapa taarifa yake. Muongo huu ulianza kwa simanzi ya janga kubwa nchini Haiti, ambapo tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.0 vipimo vya Richter mnamo Januari 12 mwaka 2010 liliipiga Haiti. Kufuatia tetemeko hilo, nusu ya mji mkuu Port-au-Prince ulisambaratishwa, watu 220,000 walipoteza maisha na wengine 1,000,000 kuachwa bila makazi. Wafanyakazi wa Umoja Mataifa waliokuwa Haiti waliathirika pia, na 102 kati yao akiwemo mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Haid Anabi pamoja na naibu wake Luis Carlos da Costa walipoteza maisha. Katika kuwaenzi wafanyakazi wake waliopoteza maisha, Umoja wa Mataifa uliahidi kuendelea na kazi zake, na mwaka 2011 ulishuhudia pia matukio mengi ambayo athari zake zinaendelea kuonekana mpaka sasa. Mfano, maandamano yaliyojulikana kama wimbi la maandamano mashariki ya kati yaliyoambatana na machafuko na vifo vingi. Mwezi Oktoba, Muammar al-Gaddafi aliyekuwa kiongozi wa Libya wakati huo aliuawa. Miaka 8 baadaye, mzozo wa Syria bado unaendelea, huku mamia ya maelfu ya watu wamefariki dunia. Zaidi ya watu 5.6 milioni wamekimbia makwao na wengine 6.6 milioni ni wakimbizi wa ndani, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Mwaka huo huo wa 2011 mwezi Julai, nchi changa kabisa duniani Sudani Kusini ilizaliwa baada ya kupata uhuru kutoka kwa Sudani na kuwa mwanachama wa 193 wa Umoja wa Mataifa. Somalia nayo ilikumbwa na ukame mkubwa kuwahi kushuhudiwa, watu 1.5 milioni wakilazimika kukimbia makwao kuelekea nchi jirani, ikiwemo Kenya kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab, na wengi walipoteza maisha wakiwa safarini. Mwaka 2012 ni mwaka ambao kijana barubaru Malala kutoka Pakistan alipigwa risasi na kundi la Taliban mwezi Oktoba wakati akichukua basi kuelekea nyumbani kutoka shule, alinusurika kifo. Tukio hilo liligonga vichwa vya habari kote ulimwenguni na kulaaniwa vikali pia, likimfanya kuwa barubaru maarufu zaidi kwa muongo huo na hata kuenziwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, na baadaye tuzo ya amani ya Nobel. Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu ulifanyika katika mji mkuu wa Brazil, Rio de Janeiro. Lakini pia sehemu ya jeshi ilipindua serikali na mapigano kuzuka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC kati ya vikosi vya serikali na waasi yalisababisha watu 2,000,000 kukimbia makwao na kuacha watoto 1,000,000 hatarini. Mnamo Aprili mwaka 2013, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu Mali, MINUSMA, ulianzishwa. Wakati Kongo DRC mapigano mapya yalifurusha watu 100,000 kutoka makwao jimbo la Kivu, na Baraza la Usalama kwa mara ya kwanza lilipitisha azimio la kuruhusu kikosi cha kujibu mashambulizi ADF kukabiliana na waasi wa M23. Nchini Somalia mwaka 2013, baada ya kipindi cha miaka 20 ya vurugu na miaka 2 tangu kufurushwa kwa kundi la Al-Shabab, rais wa kwanza alichaguliwa kidemokrasia. Na mwaka huo huo pia, kwa mara ya kwanza, siku ya choo duniani iliadhimishwa Novemba 19 katika kuikumbusha dunia kwamba mabilioni ya watu wanaishi bila choo. Na tukiendelea basi na matukio hayo ya muongo, kati ya mwaka 2014 hadi 2016 kulishuhudiwa mambo kem kem katika sehemu mbalimbali za dunia, kama anavyosimulia Grace Kania. Disemba mwaka 2013, ukifunga pazia katika kijiji cha Meliando nchini Guinea, mtoto Emily Omwano alifariki. Hii ikiwa ni pigo kubwa kwa familia yake, lakini kifo hicho kilikuwa na athari zaidi baada ya Emil kutajwa kama mgonjwa wa mwanzo kabisa wa mlipuko mbaya zaidi wa Ebola kuwahi kushuhudiwa. Ugonjwa huo ambao huambukiza kwa haraka ulisambaa Guinea pamoja na nchi jirani za Liberia na Sierra Leone, na kujulikana kama mlipuko wa Ebola magharibi mwa Afrika.
Watu 6,000 walipoteza maisha, jamii zikidhoofishwa na hofu kutanda. Kufikia Agosti mwaka 2014, shirika la afya ulimwenguni WHO lilitangaza mlipuko huo kuwa dharura ya afya ya umma kwa jamii ya kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha msaada kutoka kwa jamii ya kimataifa na kuzuia maambukizi katika nchi zingine. Margaret Chan alikuwa mkurugenzi mkuu wa WHO wakati huo. This is a social crisis. Hili ni janga la kijamii, janga la kibinadamu, janga la kiuchumi na tishio kwa usalama wa kimataifa nje zaidi ya maeneo ya mlipuko. Kwa bahati mbaya, tangu mwaka 2018, sehemu nyingine ya Afrika imekuwa ikikabiliana na mlipuko wa pili kwa ukubwa wa Ebola, ambapo zaidi ya watu 2,200 wamepoteza maisha na watu 3,300 wameambukizwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, mapigano kati ya makundi mawili yaliyogawanywa kwa misingi ya dini, ikiwemo Waislamu na Wakristo, yaliwaacha watu na hofu kubwa, huku ghasia zikisababisha wengi kufungasha virago na kukimbia makwao. Mwaka 2015, Umoja wa Mataifa uliadhimisha miaka 70 tangu kuasisiwa kwake. Mwaka huo mwezi Septemba, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa pamoja walipitisha ajenda 2030 ya malengo 17 ya maendeleo endelevu. Viongozi wa dunia mwaka huo 2015 wakapitisha pia mkataba wa makubaliano wa Paris kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa mara ya kwanza nchi za ulimwengu waliahidi kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Uhasama wa kundi la kigaidi la ISIL sio tu ulisababisha watu kukimbia Mashariki ya Kati, lakini kuzuka kwa vikundi matawi kote ulimwenguni vilizusha hofu kubwa. Nchini Kenya, wanafunzi 147 walipoteza maisha katika chuo kikuu cha Garissa. Ndege ya Urusi ilishambuliwa na watu takriban 40 waliuawa Beirut katika eneo la madukani. Na Paris, Ufaransa, zaidi ya watu 100 walipoteza maisha baada ya kufyatuliwa risasi na wauaji wa kujitoa mhanga. Mwaka 2015, rais wa Sudan Kusini Riek Machar alitia saini makubaliano ya amani kusitisha mzozo uliozuka mwaka 2013. Uchaguzi wa rais ulifanyika nchini Burundi mwaka huo mnamo Julai, huku kukitajwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na zaidi ya wakimbizi 100,000 wakikimbilia nchi jirani za Tanzania na Rwanda. Mwaka 2016 kulishuhudiwa kuzinduliwa rasmi kwa ajenda 2030 kuendeleza pale malengo ya milenia yalifikia ukomo. Mwaka huu pia wakimbizi walishiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano ya Olimpiki. Nchini Nigeria, ukame na athari za kundi la Boko Haram mwaka 2016 vilisababisha ukosefu wa chakula na kusababisha ofisi ya misaada ya dharura kuzindua ombi kubwa la dola bilioni 1. Nchini Myanmar, vikosi vya jeshi vilitajwa kutekeleza vitendo vya ukatili dhidi ya jamii ya Warohingya. Haiti ilipata pigo tena kufuatia kimbunga Matthew, ambako watu 600 walipoteza maisha. Mwaka 2016, Umoja wa Mataifa ulifanya kumbukizi ya aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Boutros Ghali, na kumuaga katibu mkuu Ban Ki-moon aliyehudumu kwa kipindi cha miaka 10, na mwaka huo aliteuliwa katibu mkuu mpya Antonio Guterres. Na punde basi tutakuletea Mashinani, ambapo hii leo tutapata ujumbe kutoka kwa Bi Wei Wang. Huyo ni mshauri maalum wa rais wa mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani, IFADI. Baki nami. Na kutakia mwaka mpya mwema wa 2020 na wenye fanaka zaidi. Grace Kanea, na kutakia heri ya mwaka mpya 2020. Kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na kutakia kila la heri katika mwaka mpya wa 2020. Mimi ni Arnold Kayanda. Brenda Waitza, kutoka idhaa ya Kiswahili UN News. Na kutakia mwaka mpya mwema wenye baraka tele. Endelea kuwa nasi. Jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda, na kutakia heri ya mwaka mpya 2020. Hamjambo, jina langu ni Jason Nyakundi, nikiwa hapa Nairobi, Kenya. Nawatakia mwaka mpya 2020 wenye mafanikio. Asante sana kwa kuwa nasi. Heri ya sikukuu na heri ya mwaka mpya popote pale unapotufuatilia. Mimi ni Flora Nducha, mkuu wa idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asante sana kwa kushiriki nasi kwa kila njia kwa mwaka 2019. Mwaka 2020 ni wako wewe na Umoja wa Mataifa. Asante sana. Ni jarida la UN la mwisho wa mwaka kutoka hapa New York nchini Marekani. Unatupata kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na nakumbusha pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju SW, ukapata taarifa mbalimbali, ukajifunza Kiswahili, lakini pia ukapata kusikiliza makala na habari zingine mbalimbali. Naitwa Flora Nducha. Tunasonga mbele na jarida letu la siku hii ya mwisho wa mwaka.
Na tukiendelea basi na kuelekea ukingoni mwa mungu huu, kuna mengi ambayo bado yanaendelea na kuifanya dunia kukuna vichwa. Kulikoni, Jason Nyakundi anasimulia. Mwaka 2017, alipoanza katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa, Antonio Guterres, alianza rasmi hatamu yake ya uongozi na kuahidi kuleta mabadiliko katika usawa wa kijinsia na kuzuia mizozo katika dunia yenye migawanyiko. Na janga kubwa lilishuhudiwa nchini Myanmar, ambapo jamii ya Warohingya 600,000 walilazimika kukimbia makwao kuelekea Bangladesh, ambako miundombinu imezidiwa uwezo. Nchini Yemen, watu milioni 8.5 walikabiliwa na hatari ya ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa. Mwaka huu pia kulikuwa na shambulio baya dhidi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuwahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa, lililosababisha watu wengi zaidi kupoteza maisha, ambapo walinda amani 14 kutoka Tanzania waliuawa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, DRC. Balozi Modeste Mero ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa wakati huo alisema, sisi kama Tanzania tutaendelea kupeleka vikosi vyetu vya amani, kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo, na pia ni sehemu ambayo sisi tumejitoa kimataifa kwamba tutalinda amani duniani, hatuwezi kuacha. Takriban wahamiaji 100,000 walivuka bahari ya Mediterania kuelekea Ulaya, huku wahamiaji takriban 3,000 wakizama na kupoteza maisha, wengi wakikimbia machafuko na hali mbaya ya kiuchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Mwaka 2018, mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Liberia, UNMIL, Machi 30 ulifunga rasmi milango baada ya kuhudumu kwa miaka 15. Na Agosti mwaka 2018, Umoja wa Mataifa na kwingineko watu walikusanyika kumwaga aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Kofi Annan, kufuatia kifo chake Agosti 18. Katika kuhitimisha miongo, mwaka huu wa 2019 katibu mkuu aliongoza mkutano wa ngazi ya juu wa viongozi wa Umoja wa Mataifa kuhusu hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo katika kikao hicho mwanaharakati kijana wa mazingira kutoka Sweden, Greta Thunberg, hakuficha hasira zake kutokana na hali ya sasa. You have stolen my dreams. Anasema, umeiba ndoto zangu na utoto wangu kwa maneno matupu, na mimi ni miongoni mwa walio na bahati. Watu wanakabiliwa na madhila, watu wanakufa, mfumo wa ekolojia unakufa. Tuko katika mwanzo wa kutokomea, na kila ambacho mnaweza kuzungumzia ni masuala ya fedha na hadithi kuhusu ukuaji wa milele wa uchumi. Mnadhubutu vipi kuelekea mwaka ujao? Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75 tangu kuasisiwa, na ili kuadhimisha siku hiyo kutazinduliwa majadiliano ya 75 ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya sahari ya dunia tunayoitaka. Kama nivyo kuahidi, basi sasa umewadia wakati wa kubisha hodi mashinani. Leo tunaye Bi Wei Wang. Huyu ni mshauri maalumu wa rais wa mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani, IFAD. Yeye anatupa ujumbe kuhusu maendeleo na ufadhili vijijini na mchango wa IFAD katika ufadhili huo. We also encourage or promote as much as possible the uptake. Tunahimiza pia na kukuza uelewa na utumiaji wa teknolojia mpya kadri iwezekanavyo. Tunaamini kuwa wakulima wadogo wadogo vijijini wanaweza kupata huduma bora za ufadhili vijijini kwa gharama ndogo sana, na pia wanaweza kuanzisha biashara zao wenyewe vizuri zaidi kuliko hapo awali. Acha nikupe mifano michache. IFAD imesaidia kujenga jukwaa la mtandaoni ambapo vijana wengi wanaweza kuwasilisha mapendekezo yao ya miradi kwenye jukwaa hili, na wanapata fursa za mikopo ambayo hutolewa na mfuko huu. Malin, young people can submit their proposals that provided by the initiative. Shukrani sana Bi Wei Wang kwa ujumbe huo. Naam, na ndivyo tunavyokunja jamvi la jarida letu la mwisho wa mwaka kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2019. Jina langu ni Flora Nducha, na kusii endelea kutufuatilia kupitia wavuti news.un.org mkwaju SW na channel yetu ya YouTube. Usahau kusubscribe habari za UN. Kwa niaba ya wote na mpiga picha Grace Kania, nasema asante sana kwa kuwa nasi mwaka 2019, na nakutakia kila laheri kwa mwaka 2020. Endelea kutufuatilia. Kwaheri kutoka New York.